Ani Susbit is my ani anakubali yule. Yule yule ni anasema my Muslim brother mwarabu yule ndio nzuri sana kabisa. Kwa hiyo anatukubali anamkubali sana Diamond na Mwita Lion. Sisi alituchukua tujapiga picha. Sisi tulienda nyumbani kwa Puff Daddy kwa P Diddy na Susbit. Bwana mimi nilikuwa namshangaa Puff Daddy kama movie rafiki yangu. Tunafika back kama subiri nje kwa hapa tukakaa nje na Didi mwenyewe. Sisi katuacha. Sisi ingia ndani kwenda kumwambia Didi kama na watu. Akamwambia acha hivi. Sisi tunatembea yeye na kina mambo virundi kina Ones mabao sawali nini. Nimemkuta mamba na mabao safu wote na bunduki. Na deki. Nasikia Didi analindwa sana. Sema aoneshani. Aoneshagi public. Ni chumbani. Ni tumeingia kwenye studio hiyo mabao sawali na bunduki nini. Anapiga kitu chake. Anamwangalia Simba Lion what's up. Anamwambia poa vipi? Safi. Anamwangalia tena hivi kama anamwangalia hivi na dua hivi. Mimi namshangaa kwa sababu nimemwona tangu mdogo lakini. Didi of course. Hapo vile. Mgongoni na chata kubwa lile la love lile. Anafanywa massage pale na mtoto. Alafu kuna msichana anaimba vizuri kama anataka kumsign hivi. Anamwangalia usoni anataka kutoka kwa yule. Anaimba vibaya. Mimi namsikia anaimba vizuri. Didi anamtoa nishai. Sawa, ukamba la cheka ba. Akamwambia vipi kwa Afrika? Anamba Diamond, kwa Afrika vipi huko? Kuna magorofa, kuna jangwa tu. Akamwambia. Unaelewa? Sisi akamwambia Diamond, "Hem muoneshe unyama wako akujue wewe nani." Sasa tukawa tunamuonesha event zile. Come on. Huni wewe. Anaonesha zile ambazo Diamond vijiji vile heshima anayopokea na Afrika. Come on. Kamfukuza yule mtu anayemfanyia massage pale tena nini? Ndio mimi ni chumbani ukakwa bidini ukaangalia movie jamani. Sikoni ni stuck tena. Chagi. Sitaki. Bona. Sasa leo unaambiwa kwamba wao wenyewe wanajisema si ni mbunge anasema kwamba tuliitwa chumbani tukaangalie movie. Yaani kwani movie yatizamwa chumbani ama sebuleni? Mtanzania anauliza kwamba movie leo mbunge anasema mwenyewe kwamba tuliitwa chumbani tukaangalie movie. Mtiani, yaani yule pidi bwana afaye. Yaani nataka wagunge wote. Movie unawekaje chumbani? Movie utawekaje chumbani? Movie utawekaje chumbani? Hii ni aibu, aibu ya taifa. Mara kama TV ipo chumbani lakini ni private hiyo. Aibu ya taifa kwamba wasanii wetu walienda wakakaribishwa chumbani wakatizame movie. Maana kuna movie za chumbani tunazijua na kuna movie za sitting room. Tunazijua ni movie za aina gani. Lakini za chumbani pia tunazijua wakazitazame movie. Aibu bana. Aibu bana. Mimi imeniuma bana. Okay, Mungu imeniuma. Paka tabari kulia ke Mungu. Dynamo. Imekuuma sana. Imeniuma sana. Yaani mbunge anathibitisha kwamba waliitwa chumbani wakatizame movie. Movie. Hey, movie gani hiyo jamani ya chumbani? Movie gani ya chumbani hiyo jamani? Ah, imeniumba. Dynamo. Mambo sio unafanywa kina Didi, waulizo ulikutana na kina Didi. Mimi mambo hayo sijui. Didi hujakutana naye. Didi hapana, niandali kwa sasa sikilizwa. Hapo sitana mtena sasa hivi. Yaani kwa taarifa hizo nikitapili ba. Mimi mara hata picha sipiga ginao. Hataki mbona kwa basi. Ha? Kwa Rakelo ndio kufika. Kwa Rakelo of course tulikwenda kwa pamoja afu majority. Yaani kama ndo angeenda michezo yote ingempiga. Sababu kwa wengi. Nataka kujua kwa nini executive producer wa album ambayo itafuatia Diamond Platnumz amekuwa Swissbeat na si producer mwingine labda kutoka Tanzania, pengine kuikuza zaidi Tanzania, au producer mwingine kutoka Marekani, na kwa nini Swissbeat kuwa executive producer? But I never mentioned that. Yajua nani kakwambia kama Swissbeat ndio executive producer? Tunaona ni kama ambaye anashughulikia kufanya collaborations za nje ambazo unafanya connections za Snoop Dogg, lakini pia exclusive pia tulipewa hapa na mheshimiwa na kuzungumza kwamba mliwahi kufika pia nyumbani kwa P Diddy. Hii hatukuambiwa. Swissbeat ni familia, ana siku zote amekuwa akipambania sana muziki wa Kitanzania. Sisi mimi watu wengi naona post
siyo yani ataposti watu wengi yani anapenda tu muziki wa bongo ku support. Okay. So na mimi amekuwa akifanya hivyo pia kwangu mimi na tumekuwa tukishirikiana katika mambo mbalimbali. Na of course nikiwa niko Marekani mara nyingi nakuwa kama nipo kwenye mikono yake. Yeah. Kwa sababu ndo familia au viba. Yeah, kweli tulikuwa tulienda kwa Didi nafikiri siku moja kabla ya siku ya uhuru wa Marekani. Tulikuwa kwa Didi siku tulienda yeah, tukakaa kuna vitu tukafanya, kuna mambo yeah. Tunafanya alafu sema lofanyika kwa uwezo ya kuposti kwa sababu yana feature inayoendelea mbele. Okay. Kwa ikabidi sio yetu tumefanya vitu vingi na watu mbalimbali yeah. Sana. Ilikuwa kukutana na Didi ilikuwa ni baada ya tuzo za BET au kabla ya tuzo za BET? Ilikuwa baada. Baada ya tuzo. Yeah. Maneno yake baada ya kuwa nominated kwa pia vile na dress code outfit zako and all that. Yalikuwa ni nini kwenye muonekano wako wa BET na kushiriki kuwa mmoja nominees? Well, kwanza unajua Didi alinifollow kabla hata sijaenda Marekani. Mm. So ina maana ni mtu ambaye anatambua muziki wangu, anatambua shughuli zangu na kwa maana kwa namna moja nyingine amependezewa na muziki wa Kitanzania. Yeah. So ina maana ilikuwa positive kwenye kila kitu. Mm. Na ndio maana mpaka tukaenda kwake na tulienda unajua na Swissbeat na kutoka kwako tukae lei mpaka kwake ni kuendesha masaa mawili. Yes. Alafu Swissbeat ndio alikuwa anaendesha unajua yani kwanza mapenzi makubwa. Natoka mtu anaendesha masaa mawili yeah. Kutoka kwa Didi. Mm. Na kwa sababu nakumbuka mara kwanza wakati niko Marekani sio kama ni baada ya tuzo tuliongea pia na Didi. Mm. Bila kuongea na Didi tukatongea kwa sema swala la Sirok pia huku yana Sirok kile. Mm-hmm. Kitu kwa tutazungumza. So na hapo before hakuwa anajua kama mimi na jamaa na Swissbeat. Kinazoni kesho yake wakati niko Swissbeat akampigia. Kumpigia video call kanaona mimi akasema uko na Swissbeat pia kanaona mshikaji anaona mtu fulani kama mwanangu kwa faster kwa hiyo kuna vitu vingi vinafanyika ambapo kwa namna moja nyingine tunaamini vitatufungulia milango zaidi wa Tanzania na Swahili Nation kwa pamoja. Yes, sure. Tumeona wakati uko Marekani umeroll na wasanii wakubwa kama hivyo wengi sana kina Swissbeat kama producer pia na kama lakini pia wasanii wengine wengi sana kutoka Marekani. By the way, tusiwataje kama nani na nani watakuwa kwenye album. Let's say kwa mfano, unaweza kutuelezea wasanii wangapi ambao watakuwa kwenye album ya Diamond Platinumz ambao watakuja vikaribuni kutoka Marekani? Nimebahatika kufanya nyimbo na watu mbalimbali katika mabara na nchi mbalimbali. Yeah. So nikisema si wangapi ni uongo sijui unajua bana unajua labda unaweza mkapanga nyimbo 10 ukashangaa na 15 na zinachanganyaga sana. Yeah. Mfano kama Rivana na Chaya album ina nyimbo karibu 23 ilikuwa mtiti pale lebo kwa sababu tulikuwa na mbona nyimbo nyingi sana. Sasa mtu anakuwa na collab nyingi yani watu wengi ile inachanganyaga. Kwa sasa hivi nikisema atakuwa na nyimbo ngapi au nimshirikisha na nani na nani kwa sasa ni wangapi uongo hilo of course tutakuwa tuna watu mbalimbali ambao tunaamini watachangia kwa namna moja nyingine muziki wetu na sisi kuzunguka. Sawa bana kama